Habari za leo ndugu zanguni. Tutajifunza namna ya kusoma course online. Yani online kuna mafunzo mbalimbali yanatolewa. Yani online maana yake ni zile course zinatolewa kwa njia ya mitandao mbalimbali. Sasa ili zile course usome unahitaji uwe na ujuzi gani? Hapa leo ndio inabidi tujifunze, tuangalie ujuzi gani unaohitajika kuweza kusoma zile course za online, au kwa mfano kama Tanzania hapo kuna Open University wanasoma kupitia online. Kwa hiyo vitu vya kusoma kupitia online ambavyo inahitajika hapa, unatakiwa upate skills. Uwe na skills. Kwa mfano kitu cha kwanza unatakiwa kuwa nayo hapa ni point tu mazima. Kitu cha kwanza unatakiwa, ili ujifunze course za online course, inatakiwa jambo la kwanza ufahamu kwanza kompyuta, ujuzi wa kompyuta. Jambo la kwanza ufahamu ujuzi wa kompyuta, computer skills. Sio sana hapa, ni kufahamu tu Microsoft Word, kufahamu tu zile program chache, kufahamu kompyuta, namna ya kufungua browser. Kitu cha pili unatakiwa ufahamu kureceive email and email attachment. Kwa hiyo unatakiwa kureceive na email attachment, yani kutuma message, kujibu message, kupokea message, kuzijibu na kuattach kama vyeti, kuattach kazi mbalimbali. Unatakiwa ujuzi uwe nao. Kwa hiyo hapa Microsoft inahitajika. Kitu kingine kinachohitajika, kutumia browser. Kwa kutumia browser, kwa mfano kuna Mozilla, kuna Firefox, kuna Opera, kuna Safari na kuna Chrome. Kwa kitu cha kwanza ni computer skills, kusend, kureceive na kuweka attachment za email. Hapa kwenye email unaweza kutumia unaweza kutumia Gmail ambayo Google Mail, unaweza kutumia Yahoo ambayo, au unaweza kutumia nyingine, unaweza kutumia Microsoft. Hapo tunamzungumzia Outlook tunazungumzia Outlook email. Kwa hiyo ukishafahamu vitu hivi hapo, inakuwa ni rahisi wewe kuzisoma hizo course online. Vitu vingine additional inategemea na qualification za course yenyewe online utakayokuwa umeisoma. Kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo vinahitajika wewe usome.
Hivi ndio vitu ambavyo vinakuwa vinahitajika hapa. Ukishafahamu vitu hivi, inakuwa ni rahisi wewe kusoma hiyo kozi za online, kozi mbalimbali za online. Ambao namba moja tumesema ni computer skills, kuna kusend na kuna nini hapa, kutumia browser vizuri na qualification zenyewe husika. Asanteni kwa kunisikiliza.